Ni vuta ni kuvute ambayo imekuwa yenye mvuto mkubwa, huku wizara fedha na ile ya serikali za wilaya zikijipiga kifua, kila mmoja akijihami kwa sheria zinazopania kudhibiti mapato ya serikali kitaifa na katika serikali za kaunti. Wachanganuzi wanasema kuna mengi fiche katika mzozo huu ambao umetajwa kama njama ya wizara hizi mbili ya kujitakia makuu pasina kumjali mwananchi. Mabwenyenye katika serikali, hususan katika utumishi wa umma, ladha sana ya ajira zao huwa ni wao kudhibiti uongozi wa kandarasi za serikali, public procurement. Ugatuzi ikupeleka uamuzi wa procurement katika county, mabwenyenye katika kazi ya umma wanapoteza their holy cow. Kulingana na waziri wa zamani Mukisa Kitui, pendekezo la katiba kwamba serikali za kaunti zidhibiti mpangilio na matumizi ya fedha wanazotengewa pasi na kutegemea serikali kuu limekera wizara hizi mbili kutokana na nguvu ambayo serikali za kaunti zimepewa. Japoje ni ishara ya sintofahamu ambayo unataraji kati ya wale ambao wangependa wadhibiti uongozi wa ugatuzi. Zaidi ni jambo moja kwamba kila mmoja anataka aone anaweza kuwa na kiwango gani cha uwezo kulenga kuelegeza ugatuzi. Hoja nyingine ni usimamizi katika serikali za kaunti, wizara hizi mbili zikipagawa na kasumba ya kusimamia serikali hizi. Kulingana na mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano mzalendo Kibunja, iwapo swala hili halitopewa umuhimu na wastahiki, taifa huenda likatumbukia katika vita vya kikabila, hususan kupitia usimamizi na ugavi wa rasilimali. Wakati wa ugatuzi, serikali ya kaunti itakuwa na uwezo gani wa kuamua jinsi ya kutumia pesa? Na treasury itabakiza uwezo gani kuelekeza serikali ya kaunti? Tusipojihadhari, kama tunavyosema, hii tabia mbaya tumekuwa nayo katika kitaifa, hii tabia ya kuwa rasilimali za serikali kwa njia kwa misingi ya ukabila, tunaweza kuieneza mashinani, na hiyo itakuwa kosa kubwa kabisa na jambo ambalo linaweza kutuangamiza kama nchi. Safari nzima ya kusaka katiba mpya imekumbwa na hatihati kuhusiana na mfumo wa ugatuzi, isiwe bayana iwapo kweli taifa lipo tayari kukubaliana na mfumo huo. Aidha, kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo wizara hizi mbili zitasoma kutoka kurasa mmoja na kukwamua jahazi hili. Zubeda Kome, KTN Leo, Nairobi.